Diapers wacha nazo. Imekuwa too much. Zimekuwa too much. Diapers zimekuwa too much. Wachacha. Alafu. Pia rais wetu William Ruto, Deputy President na idara zote za serikali, naomba neema na amani na baraka zako. Basi na tuombe. Pastor Floyd Samimo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Baadhi ya hizi miti mnaona tunapanda leo ni zile sisi wa mama wajane tunapanda pale House of Grace. Lakini as a group we are 50 today. Najua tutapanda mingi sana. Na tushapanda kwa sababu kila mtu alikuwa anabeba. William Kihu Kuria. Mimi ni mmoja wa group ambaye inafanya reform huko mtaani. Na pia leo tumechukua jukumu kukumbuka wale wote ambaye walibebwa na mvua. Tukasema leo tushirikiane na mam tukuje tupande miti. Na kwa leo mimi personally nimepanda miti 10. Hizi pia naendelea kupanda na na represent Boy Child na tunashukuru sana. Na kwa Wakenya wote ambao wanapanda miti, tuzidi kukumbukana, tuzidi kupendana because we are one. We came with my widows. We have programs with the widows and the Boy Child, and one of the empowering programs is to the three nurseries. Na kwa hivyo hizi miti mnaona mnapanda leo comes from our nurseries at House of Grace, where we have like 231 widows. They have been there for almost 8 months. We're taking care of these trees, and we believe that hata hiyo saide sasa tunapanda pia tunawapatia ajira. Going to plant 2000 trees, and those are few, but we will continue to plant. And we know that we are among the people who want to start the work for the biodiversity corridor from the water towers going all the way to the coast. This is one of the things that our programs wants to do. In areas of food security, in areas of even these biodiversity corridors, everything about environment and our even national security, it is a Boy Child, and therefore we need to make them aware that the future is theirs and they are very important to this country and even to the nations of the world. If you leave the Boy Child behind, I think you are not going to have a good world. You are not going to have a balanced family, because there is no way you have a family without a father, without a leader, without a head. And the heads are these ones you see behind there. And I'm speaking to them every day, and I can see they have started listening to us. They are stopping drinking and they are starting to take their position as the leaders of the communities, as the fathers and the very important people in our lives. Na hii target yetu ya 2032 ya bilioni 15 ya miti tunaweza hata ifikisha mapema, na kama wizara ya elimu inaweza shirikiana na wizara ya mazingira, watoto wakiwa shuleni wafundishwe umuhimu ya mti na faida ya kupanda miti. Ndio tusikue na jaga kama ambayo imetupata wakati huu. Juu miti inazuia jaga kama hizo. Tuna imani watoto wetu watasoma. Tuna imani watapata lishe bora. Tuna imani you want to walk in short here.
Tafadhali miti padwe na mwache kukataga.